Karibu sana patakatifu TMY, karibu subscribe katika channel yetu hii, uendelee kupata maneno mazuri, habari njema ya uzima. Leo nataka nikutambulishe Mungu unayemwabudu. Mungu unayemwabudu, muumbaji wa mbingu na vitu vyote vilivyopo na vinavyoonekana visivyoonekana. Anao sifa moja ya muhimu sana ambayo huenda ulikuwa hujui au ulijua lakini hujawahi kuing'ang'ania na kuisisitiza kwenye maisha yako ili uweze kuiona sifa hii ya Mungu live katika maisha yako. Sifa ya Mungu ambayo leo nataka nikutambulishe kwayo. Mungu ni Mungu muinuaji, uplifting God. Mungu ni Mungu anayeinua. Kwa hiyo ukimwamini Mungu katika jina la Yesu, haijalishi sasa hivi uko wapi, haijalishi sasa hivi unapitia nini, lakini Mungu wako unayemwabudu, sifa yake kuu ni Mungu anayeinua. Unanielewa? Lakini bado na wasiwasi. Mungu huyu alimuinua Yusufu kutoka gerezani kuwa waziri mkuu wa Misri. Mungu huyu alimuinua Nehemia kutoka kuwa houseboy tu, mnyweshaji wa mfalme, kwenda kwa gavana wa Israeli wa Yuda. Mungu huyu amewahi kumuinua Mephibosheth, kilema na yatima asiye na lolote katika nyumba, anakula pamoja na mbwa, akaenda kumweka kwenye meza ya vinono pamoja na mfalme Daudi. Mungu huyu anainua. Alimuinua mdhambi Zakayo, mtoza ushuru, na kumfanya kuwa mcha Mungu kweli kweli. Mungu ni Mungu anayeinua. Kwa hiyo nikwambie, mwabudu Mungu anayeinua. Utaenjoy kumwabudu Mungu. Utafurahia kumwabudu Mungu. Tumia muda mwingi kuangalia jinsi ambavyo Mungu anakuinua. Hata kama unaona kushuka, mwite Mungu muinuaji, atakuinua. Mungu anainua. Unasema mtumishi, unasema nini? Nakwambia Mungu anainua. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 2 na mstari wa 8. Samueli wa kwanza 2 na ule mstari wa 8. Kuna neno hapa litakubariki sana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2 na ule mstari wa 8, maandiko yanamfafanua Mungu huyu naye kueleza habari zake. Mungu anayeinua. Maandiko yanasema, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jahani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Inawezekana maisha yamekupiga sasa, unanisikiliza uko mavumbini. Inawezekana magonjwa yamekushambulia, unajihisi kurudi mavumbini ulikotoka. Inawezekana unapitia hali ambayo inakusababisha ujione huna thamani ya kuishi. Uko jaani. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Mungu akuinue kutoka mavumbini. Akuinue kutoka katika unyonge huo unaokutesa. Bwana akutoe jahani. Huyu ndiye Mungu ninayemwabudu. Ndiye Mungu ninayekutambulisha kwako leo. Umejua, na siku si nyingi Mungu atakuja kutuinua katika jina la Yesu, kutoka katika jalala la dunia hii iliyochafuka na dhambi, yenye kuwayawaya na kulewalewa kama chela. Ninakuombea kwa Mungu, wakati anakuinua sasa kutoka katika umaskini, kutoka katika dhambi, kutoka katika kuishiwa, kutoka katika kusalitiwa, kutoka katika kila eneo ambalo unahitaji kuinuliwa, Bwana na akuinue anapokuja hivi karibuni. Uende mbinguni, tukale vinono vya mbinguni, tukawe raia wa nchi mpya na dunia mpya ambayo hivi karibuni Mungu anakuja kutuletea.
Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mungu akuinue.